Juzi nimeona iko watu wameenda pale South Africa, mpinzani wako wa last year, na nimemuona katika ile pahali tunakupuka Nelson Mandela. Nikitaka nimuulize kwa heshima, kwa sababu hata kimiaka yeye ni mzee wetu, kwa hivyo namheshimu. Akienda pale South Africa ni vizuri akague Nelson Mandela Madiba, yeye alikuwa kiongozi wa namna gani. Yeye hakuwa kiongozi wa kutisha watu na wakurusha mawe na wa maandamano. Now the circus is now becoming even comic, because the other day tuliwaona wakisema iko na whistleblower ati amekuja na maneno ya uchaguzi, ati yeye alikuwa na server yake na computer yake na form 34A yake, na akifanya hiyo addition anasema ana whistleblower ati vile uchaguzi ilienda. Nataka niwaeleze hawa whistleblowers, tulikuwa na World Cup na World Cup imeisha. Pengine hapo mgepata kazi ya whistleblowing. Kwa hivyo hii maneno mnasema ati mna whistleblow, hiyo maneno tafadhali mpe nafasi wa Kenya waendelee na maisha yao.